mwaka kwa mkaga. Yes. Miaka mkaga kwa kwa miaka mkaga ndio sana. Ni mwaka 17. Zona za video. Nakeza video sana. Zenda just start kuona. Eh, just that they wali wali kwa. Yes. Au lipo lipo kwa mtu. Ulipo walita wewe. Wewe. Yes. Ulotegeza achi. Alitegeza achi. Sawa wakute. Wewe jini ya wanu. Hey. Musawa mwijani. Hati aso kwa inama. Musawa. Musawa mwija shira kishumba. Hey. Wanga ya. Ya bibi ya running ya chibi. Hey. Yes. Yeah. Yes. Nyinga naba sawa kunaba na Uganda. Abuwa kila mwizi. Kunaba sawa kumakisi. Yes. Yeah. Ah, ulipalo na nani wanu. Ulipalo na zuke jini zia wanu kaya kisiki. Yes. Mwani isi. Yes. Mutonto. Yes. The flower that you name is when studio or Imba or Wandi Kaburi Yogenda. What do you so far that you name our remix? Our remix? Remix. Remix. Our remix. Yes. After some time, you manage it. At the point of post our records. Yes. Fix. Test. Video is what I mean, like Kelly. What you want to do? Wamango, Wajana, Tugana, Napa. You miss one of my mother.